Unaenda kuchoma gari wewe hapa. Wewe ndio dereva wa leo. Hata mimi sijika. Thank you.
za leo. Zem. Sticker is come. Aguna. Thank you.
ghali sana. Moja. Ha? Sige. Ngoja. Tubadilishane magari, mimi siwezi kaa kwa doen tena. Tubadilishane magari. Mboko. Kome kwa wapi? Kome kwa wapi? Naona mboko. Kuna mamba wapi?
Ah, Buddha. One of our dish organic on a garbage wear. Mino Manuna and Commander, I don't want peace. I want that. Anaitwa Kush, ni shy boy. Kujione dimanga yako venye inateseka huko. Cheki boombox. Ami boombox inawapea shida. Anigia 5. Wewe. Na nigia 5. Yubi, senio. Wewe. Shall die like chicken. Hey, boombox in a dresser. What? I'm gonna get it. Let me finish. Is that? Hey, Anif.
7 Pro. Boombox.